Kimani zani wa sema manyo mwano kudelto TV ene shoji maita asife amanya gangi ze haji abe mchili mkaga ya kusoka kumkono gwadyo panu kwa mwono hiyaji amanya gangi ze nama yoni ate kukono mbe la nchalo omumbe ja nakale mahele mtumila nyawa hani is beauty salon na kuwa de angelo mwe wale tula wa mwenye tuba juza nunga tino MTNF way you go to tundaka simba kaita super kapodi super kapodi ino simu nungi mba wabagra smartphone ingo chasume mpora mpora just when you are going to be in the hospital, I will not allow you to sleep with daily or every week or every month. What are you going to do about it? MTN Cambodia will go quarter. If you are going to attack a group of companies, we will go to Manyati, we will go to Murungi, we will go to Yaguan Taki bread. It's the best bread on the market. You will kakasa. So you are going to Savana, but you will go to Taki, but you need something good to eat. Because I'm baking flour, you're going to possess that. I tell you, I'm going to take some baga, I'm going to take some birthday, I'm going to confection a rubber chica. Then I could store Zan jacket, you know, get different. Delta TV Live, require Delta TV app, or Kusimuyo. You get up against the app store, Play Store for Android, downloading a Airtel TV app. We want to say, then you can go with that, which is your watching. No, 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 no. To be a no, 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 our club, and I'm against the Kutua. Masimu kumutukumila, nese jemweleza, ama mukanya, jemukanya na fe, ala mukanya na hei, kutuwa ndoza ya fe, uwa dendo mtakanya na yo, kutikutina kutawana, yesho kutikora. Awachara wa singa, kubaba gama tu wandi kawo next of key, nate kawo mpa. Kalinga next of key, nandi wade, fawasaji ya kitu na kutuwa kawo wachara. Never child, we are going to next top kid. Single of Funyachi to Kubirani, I take out Mamma, I take out Wanabe, I take out Gun. Baba, Chichi. The next top kid will not take out Chara. Let him chat, I take out next top kid, I take out next of kin. Yeah, next of kin, you do owe you. Ah, ah. Boba Sigwe to Gabani. Boba to Somonde to Italy. The Losanga singer, the Bash together, we bash together, I'm a context here sent. It's never bad for the one, yeah, we are done with it. I was at our attack. Remember for me, Boba Embassy. Remember for the war. City was wasting on the home door, never mind the old Dan. Abakyala, I'll go back to the movie. Eje singo kulomanya basajja mwaka yabaniyo omusajja bwomuleka mu kintu tumale chogano nti abe omusajja yene bwasa ne bwafuna omwalo omupya ayinza nomugabira nyumba just that one day ramulaye kana yebuza najimu wa danger msajja tamuli stede abakazi bali msajja yakero bwa bantu mugeri mukwana ke abo chitegira bwa just a man abasajja tebesigika I'm going to go to the next one. On such a year, now, to me, something new. When you take your auntie to the next of kill, what a dover grand, oh, mamma, oh, mamma, it's a funny instance, Nakinga, Chiba. First. What? Yes, first. Or Jawes, or Katajawa, or Michara, or Maya, thank you for the days of the affair about the site. It was automatic adapted on Saturday. About what's our next of kin, I'm not over a lamb, I didn't have a child about doing a bad. I was wounded. No offer.
kuja kwa kwanje. Ogena, by the way, ngo kwa ukana kwa fat one time. Fena kituna chifigena kuwe ila, chifigena kono mega mungu kusira kukula zi. Ate tute, even the most then, mbundi, chifigena tuingo kutuja lima. Aba, kwa breaki. The honest ndunza nsugilanji, wali uwe tutuuka. Women just get petty, and men just get petty at time. Wali uwe tutuuka. Nga sichara wa mungi. Better with the devil in Abakazi balabyeko abakazi mubara abasajja mumulazeko kubakazi omukazi kanakandikwa nakufatwa gende kuchukufa na nabukwa na ebintu ne mubikola mwena na yeno labengeri omusajja ajaga banyamu ebintu bino tebikira ai atenze ne chira che namba abene hele nti ekintu kino ne chino oza tugenze kuwadde omugambo nenge ekikolo kya wawe cha cha kandikira wa ubati na nyo obuzibu okulaba gye kigwera Ape mishibi wa mukazi wa mwa musajia, kwa na musajia wa chikolika. Watu kila genda atekeyo next of kin, atekeyo omungu, atali mpansuwe. Echimu wacho kuchia kito, lechi na kichata. Chena mogambi, ya ntio mungu wa yaka soko kukula wa musajia, wa singa. Gwa atekayo. Nga mbukwa na mchali fresh. Nga wakata andika. Kwenye, mbukwa kala wa chichi ya mwa musajia kukula wa musajia. I think I should know. Fashion. Musajja yomu ya kubuza nti chuchu watandeko ngo mtu watali next to the king. Kakati wa mtu atasa na kuntu wa stinga na kantu kano kansonda nyaka. Kani? Kafutu kano mshinabilo na vyovu kensimu evuzi. Iye, ave mshinabilo na sabuni ya mgende mumaso. Ochuguri la. Arioka nkwa te mungulago wa simu ye. Kati ataya mulialo uoze. Nchize wabana ambuza next to the king wangu. Mamu lopuwa mbalene miaka kumineta no. Ngateka kubutesi. Muchibi, inkaka. Echo teshijia kukula. Na yukende shigambo trust. China shutujiba nongo chizimba. Omukazi na hiko, you the reason he's saying, abakazi abasinga temateka yoba baba. Atenga abami abasinga mateka yoba bachala babo. It's simple. Omukazi abiyo bize trust ilo mwesi. Yuta kwezinga. No, actually, it is a... She doesn't trust you. Orumu obligation. She doesn't trust you, but you trust her. It goes back to the fact that Chemba Gamba, Bano, Pasetu na bano bakaburu abakazi ajja wanokunku kukunku alako bintu ateke mu manya ga abantu abakazi bati abbe kukunku kya kutwale ko munange byo no bitwala byo no bitwala ogeze ruka balo nya kaje kukunka nga feno kwa uka na febitu Nete ba ukana. Ba ukana. Nia kati miaka. Masema miaka sato na ukana. Sato na ukana la fumilwa na fumilwa kati sisi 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 akubako. Iyo nzetu ni yonziba. Nzenzi ni. Nebi dunia mubi. Akankamuli. Obongo mungu kazi never stops thinking. Elate chizimu chabu. Obongo mungu kazi mtisera. Bubele nyo. Chabulo uo zama. Bubele nyo. Bubele nyo. Chechisimu wa mkulu. Chechisimu kakati. Wanono neglectinga wana. Wano leda wanonina chenda ba. Wanono neglectinga wana. Wano chenda ba. Wano chenda ba. Chechindo uoza sabi. Anti kakati atena kankamuli. Chino. Go neglecting out with chores and chores. Chibaraka go neglecting the owner who was in. Sigrimba! But you choraba, Nindako, choraba. Onunga wagam and chitina with chiba. Now it's no chora, Tina with chiba, Otanko Rosi, Katibo Botanko Rosi, Ogano commanding that.
kati tukoze tutya nga abantu abayamba. Tukoze tutya abemuchi. Nga abantu abayamba abantu abalabe. Kuba kwa echa mazima. Hele ntu izo chokila konga. Tute. But it is actually very hard for you. Kupe lango cha mdokumenti sizo mwami. Nola banga yake kama ex girlfriend huwe nga next door. Kwa baby mama wadu waya ukana na yemi hapa hili yemi. Mwezo huli lange vizu kukude kukude. Zenine chintu chengi namba hapa. Msajia wa gure moto kana takiche kambanya kuna kitu kwa mkati wa njiwa. Why? Uwe imanye na mwana. Ati wacha ite kwa mkati. Kite muna hake hiyo wate wategira. Hakule abe. Waluso mtu wa magezi kwa gabe chochega muwate. Leka kutuwa nika kuchijustify hila. Kakati na chino tuchilekea magezi kwa magezi kwa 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 let me tell you by the if your wife trusts you and you trust now you don't have issues. The wife has a better community than a mother can have. As long as you are my husband, truly baffled, but you wouldn't know detail. Why do I care? And I will tell you, Grandma, has a child to say, now you watch a card in Manyago. Already, what wages is in your point in Jagalo? Then I have my own mother. I tell her, I was to complete the marriage. What do you know, has the idea of the idea of backing you? Oshagira. Wecho kubigini kwa nishakambi excitement yote ya kuganya kukola chia kuchiraba ate muna wala kufuna mweru wa zinga o mpiseke chuma chomu kazi atenga nomu nishakala mmusu wali so katuna shitegeza aji there were signs you ignore at the beginning kakati muna mbubi abakazi muna mbubi abe tulimumbu fomuli babi kare ifa so kawula nga kukuba kazi bakayena nga bali badiba abakazi bakayena mchabateka mbiyapa hanti gulira abe why from the beginning from the beginning from the beginning. I'm going to go to the house. Kati kwa suvi deze mamu, nchi nindenga tu so kuandika kuchapa. Eh? Awo ndio kengambe, let me be a good man. Chine shitu chima cha atandiki. Abe. Kito ula kwa kukazi. Ndi na kumala kukazi. Wanyo mke mungu kwa nita kukazi. Mungu kwa nyoka kukuli de. Mungu kwa nene mulo oza. Abakazi mamaino tula angirati. Wafuna chilabu. Wafuna chilabu. Wafuna ze wa mala. Sila rachi omukazi okuteka okuteka on next of kini yateka abana be obama mama mbesa rachi baruma ngobere wagambe okuja kunga mwina be muskini nga iwa yene sa rachi mbateka wan rachi mbateka next of asoka na gamba mwami wange bia tuisa mwai witono tono wanga chino ya chivu kwa maybe na afu no mtu omale bali ata niko kuloza na ngama na gamba ntio mwami yono darasi ngama mkudeo anabe ya wala anabe ngorende yo disrupted no mtu omale mkati nkuru nkuna nyango mkazi abe ushitegeira and nabakazi abachibalo wozi hata nkozoza na ba inido zate baba ino sogete aba oyogede nga singo mwami ya wandering awe neri abata wandering nawe ne ka tuko obwakke twafu obuchitegeira olwa kuje twafundirwa twina se mkwano gwase baya mugenda kya wakale wamnamba kwa mchisenge tuko kwa kisenge cha kwa ja yeye ngoje zino brother friends kati abe I'm going to go to the house.
Nenga banyi baganda bwo bali na mabaga bwe. Siti tu fama saka tu defendinga bachara bafu. Nenga bachara bafu. Mulebe tuteka mustense tukuba mutwele tumela. Sasa yateke kam. Oh. Atabe ndakuzira kututeka yuba. Anti kakati bwo kuteka nokwa idoli. Na manya kafu ne bayo kuteka kwa idoli. Wachi manya kata concentrating ngati na concentrating ku kwenda kwa idoli. Nenga nawe 311. Nze sikanya na banyi baganda bafe banyi nafe kuyinjira mufumbo bwa bakachara. Nawe kendo funo ugoma kuhini yote jiri. Mungazi mleke ya bati sebi ya gende. Na ye na mwe. Chwa gani. Omano kuzi ya kumagana wanewa nina. Zilu yuko mpunya mwenya. Nga sina mwenzi la. Kuruwa yoga ya magani. Anti mkazi ugende wa mkazi. Gende wa mkazi. Ngori okombo na mwenye. Mkaba sanja mwina just kuteka muko mwenzi. Atika tashitake zanti kwe kukamba. Mwanyo kwa mwaba kwa mwako tike zanti mbacha ye. Obantu banyo kwa bako ugera kumuchara wo. Rafa matemuteka ya, temuteka, like don't pay attention. Ochitegela, muina mtu mtu alange ya bilimaina. Katuwa mchara bandi, ya zara wana babidi. Eh, bawe nafa. Nge nyumba, nge nyumba mwabasura, msaje ya jizimba. Na ina alumbi wa nazara, baramube, ne bababa, ne mamu kwa mna atambula na agenda. Hmm, ito natuje chini. Katika mtu mchara wano. Chisi mzira kungeri joisa mbandu wawo. Wadu wa mchara metuwasa, mchara la kulawa biwa. Abavuma, abakula cha, abajirega, abavuma nyasara utayagala na bagamba. Nti, inabondi esoka. Kufanya. Go ingide. Era tena nyoku gamba abachara, nyamba tumanage my family. Ngokula chengu saba. Kasto gano kuyamba abali okuwa managing a family yu. Family yu. Obanze, katigabwe. Hele, abachara bandi yunga, kitimatu wakala kwa. Osmanyi. Yee, kumuli na banyi yote babaga. Na ye umucha linda kwa abachara bafe. Batu defendinga yu wawo. Echugaga na tuchitege. Batu defendinga wawo. Jogenda kutege lanti abe umucha saidi umuchara. Chima kwa agaru wawo ade uchi. Nga, nechu chava uda na tuli kuchilala. Aba sajia. Yesabide tuta kuja tukora. Kule mwaku defendinga abachara bafe. Kumute la uchi. Shiru, kufuga shiru diye, chuteke tu chikola. Na ye na mwe, mutiyambe, kumanejinga watu wako, na mwishaguli, tumarumba. Ateno, kati wale wabwe manye ya sanga mwa, manye na wabada mbori, mchibuga. Mbori mchibuga, nada wako. Nsaja na mwaga mbako, na asilika ganga, yefuna yunga, tani kora. Na mtango wako, na msimboru hii. Kaza ni, kuna kiba mpai, nzo kufuga kwecho mwani. Nungusaje na ajia wafamili. Nema nivere nje mchara kubwa akwa. Mchara sasa tafayo. Kubanga chiza gazo mchara yayogerako ne mwami we about mulamu we. Omwami na tutolage chiri izo. Chewa nanzo naga akanche rumbire. Okore. Ora I emphasize bwo shaka metutalike. Tutalike. Kubwa mulamu olu imo. Kwatu huli Abenga ni mchara ruzenga abe. Vere kama nje. Vere niko yo. Abisa bwo. Etso kayo mumanyi le bwatu yakula. Vere bwo nata kugamba ko mfunde ezwela. Wacha msumu tabinya venga na na mvumu oba na ngambe chino chinzale mukubona. Abasaga babu ino kubona. Abasaga tabayi mili yao kero kankule. Wacha abasaga tabayi mili yao. Abasaga na nobaba tabakala kuswala. Tabayi mili deo na hita chikukua kusikudege na kuwa uli. Wacha kwa tukuna mukubona. Neta. Ya kwa kani wacha wasaze. Umla hizo mta mkubaru yi. Nena mkula chila hile chibi ya chita ina. Mkula chachi. You run out of resources, not even just your kids. Nene ya mtu ya mnabange mtu noka mkuli ya abe. Tukapa kame ndo msaka imiri ya umuchara wo. Nao imiri ya wo. Na ina awe chachiku kwe. Tu mge kugambi. Mja kumaniji inge wafi. Nawe nyambama niji inge yo. Ate unyo nyambo kubambi. Unyambo wa kubambi ino ya kumaniji inga. Uwa baka tukuwa chie. Ochivunda mungu ya gara zemba antikola. Mbale mungu wamekawa lena ni wakubabala mubabu. Atete ya mungu. Chali chaba hii. Chabukame nwe ya kumaru hii. Chetumaya. Ochari mu aspe katukomeo baba.